Azazuez. Yoshen. Makofi mpige basi wakati mnamsindikiza Yesu namna hiyo. Anarudi kwenye ikulu lake. Ehe. Aha. Napiga makofi kama Bwana hajafanya kitu Bwana. Na wale wanoe wenye vyombo tafadhali tafuta njia za pembeni na usogee huku mbele. Sogeza mbele kidogo ili watu wapate namna ya kupishana. Asante. Karibuni. Na ikiwezekana ili tusisumbuke tusogee pembeni ili wengine wanapokuja tusije tukagongana. Kamilisha baraka leo kwa kuachilia sadaka, kumwambia Mungu asante kwa ulionitendea. Sikutegemea kama ningekutana na wewe kwa kiwango hichi. Chap chap jamani, chap chap. Kwa sababu, na tafadhali usiondoke, kwa sababu Baba ana neno la kusema kwa ajili yetu kabla ya kuondoka. Sasa mkiondoka maana yake aongee peke yake hapa. Kwa unatoa sadaka unarudi kwenye siti yako. Changamke. Lete vitu, lete vitu. Tafute namna ya kupishana huku, bado kuna nafasi. Wengine wanaona mnajazana sehemu moja kwenye kodo huko, panakuwa padogo. Yes. Kama huko ameisha, sogeza kile kisonzo kule ili watu wamalize haraka. Sogeza kule. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tumshangilie Yesu mfufuka Bwana. Eh, makofi. Uwa. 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 Uwa, vilivyokufa vyote vimefufuliwa siku ya leo. Shangilia. Wamama vigelegele. Bwana wewe, tunamwamini na kumfuata yule aliyefufuka Bwana, si aliyebaki kwa kaburi. Kama tayari wale wa sadaka moja pamoja, Baba apokee na aweze kubariki. Kule nyuma tayari. Msimnyime mtu nafasi ya kuchota baraka. Hakikisheni kila mtu amepata fursa hiyo kwa sadaka yake.
imba kidogo namna hii. Amefufuka. Nina kwambia. Kimya kimya. Tetemeko. Mwambia, mwulize mwenzio mbona unacheza umenuna. Kana kwamba Yesu hajafanya kitu. Kama tayari tafadhali tulete kwa baba huko kwa ajili ya kuachilia baraka juu ya sadaka za watoto wa Mungu. Ili tuendele na zoezi lingine la mwisho. Twende na furaha yetu nyumbani. Kundi mitambo msaidizi yuko hapo. Nisaidie betri ya maiki yangu nyingine imeisha betri. Maiki inaninyima raha, naomba naninetoe betri. Jamani mnaachia vitu vitamu. Sasa tutafanyaje na muda ndio hivyo tena? Embo anakoya kwa sababu ya mambo mengine yanayoendelea. Malizieni hicho kipande ili tuingie kwenye kitu kingine alafu tutafikiria maana mmetushawishi. Wote. Amefufuka. Amefufuka. Makofi na vigelegele kwao. Sante sana. Wana Matias Mulumba, tunashukuru sana. Sante sana. Tuna ratiba nyingine inaendelea tafadhali. Tunashukuru kwa namna ambavyo tuonyesha utume ulioko ndani yenu. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama Imba Nasi.